na leo niko Mason University na niko na gentleman hapa. What's your name? Mimi naitwa Screenshot DNC, the niggas crack attack buda mimi hatari mimi hadi najiogopa. Okay, ya gani? Mimi ni fourth year, mimi na madamada teketeke. Hiyo ni sawa. Sasa niko na swali. Niko na swali Screenshot. Right now uko hapa unataka ufanye kutaka kuwa na degree, unataka ufanye course yako. After at the end of 4 years uko na expectations uko nje. Yeah. You have a lot of expectations. Yeah. Mtu akuja akwambie, can you burn your certificates after graduation? Alafu akupe 5 million. Can you burn them? Buda mimi naweza burn hadi admin. 5M. Mimi na burn hadi admin na toma teke teke. Hadi admin. Mbaya sana. 5 million. 5M teke teke.